Why are you taking my national identification card? Are murderers who are paid by the government to kill innocent protesters who are fighting for land and in our nation. We are not going to get tired. We are going to fight for our land. We will die in our land. You should not get tired. Thank you.
mask, call our mask. Mask. Mtakama manja smart. You
ni maana nimebebea ugali. Watu wote. We are said we are tired of life bullets. We are tired of life bullets. To my soccer. Thank you.
Amen.
Ah,
Nani jensi wenzetu? Nani jensi anakurusha? Lakini afande usitumie mawe bwana, umenipiga na mawe. Twende wapi? Tunataka kuona.
na mlete maji, mlete maji, tunataka kuoga. Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Wende maji, tunataka kuoga. Hata kia kasa tutaki, tunataka bomu. Tunataka bomu. Hamwezi tuwa na tuka kazi. Tunataka bomu, hatutaki pia gas. Ni bomu tunataka. Na Ruto ende nyumbani. Na mkiruni mruni na certificate zenu, sika tuwaogopi. Hatuwaogopi, mkuja na certificate zenu. Mnipata D, E, wengine mumenunuliwa kazi. Hatuwaogopi. Hatuwaogopi. Mweke bom, hatuwaogopi. Ruto aende. Kama Komi alienda, wewe unafanya nini hapa? Mwende. Hatuwaogopi. Hatuwaogopi. Mtu wa mtu wanya kwa dunia, tuogopi. Tuko ready. Tuko ready kukia nchi yetu. Kwani mnalipa kwa ngapi mkisumbue hivi hapa? Hatuogopi. Umekatwa mshahara na bado unasubiri kazi. Sio sema ni natipa kazi. Tuko tayari kukia nchi yetu. Unasubiri kazi jembe yenye natipa kaburi. Wengine hata walipata D, wengine walipata E. Tukaongwa kazi. Wazi tuwa natuna kazi. Uwe! Atuogopi. Uwe. Atuwe. Mutuwe. Tuwe wote. Muone kama ni wanaume. Tuwe wote. Tia gasi kitu. Tuwe wote. Hey, tia gasi kitu. Mutuwe. Umeua ngapa kwa matupa kwa matakataka. Umeua ngapa kwa matupa kwa matakataka. Ana sisi tunataka tuuawe. Nchi yetu. Watuwe ndio friend. Na tutalipa hasla fani. Hasla na wewe. Nataka jua hiyo. Hatutalipa hasla fani. Kitu. Hapo tutamtoa kutumua. Haja tuue. Anaua watu akitupa kwa takataka. Yeye ni nani? Wana tuua na tuna kazi. Wana tuweka kwa gunia. Amezidi. Hatutalipa hasla fani. Hatutalipa hasla fani. Hey! Hatuna lipa aslava. Kama uja chukua aslava. Hedu chukua aslava. Na uzilipe. Tutoma uyo Zakayo. Tumonyeshe moto maa. Tuta hende nyumbani. Tuta mida hende nyumbani. Haende nyumbani. Haende nyumbani. Tuta hende nyumbani. Haende nyumbani. Wezi tuwa lewa natuweka kwa gunia. Wana tuweka kwa gunia. Natuna kazi. Sisi ni raia. Kwa gunia kama kina nani. Wana hiba kila kitu. Amepewa inje niko na madeni. Left, center and back. Na bado anaibia. Aende nyumbani. Aende nyumbani. Thank you.
Sure, if we are being controlled by someone whose mental acuity is fathoming everything that is going on in this nation, our mineral souls are going. I am telling you, my fellow Kenyans, you must stand firm. We are controlled by despots. We must not allow to be controlled by despots. We demand nationalization of mines in our country. We demand justice. We demand justice. Kenya is our land. We will die here. We will fight to the end. We will fight to the end. We must fight to the end. We are not going to retaliate. We do not have any weapons. The police are killing innocent protesters. This is our land. We are dying here. We are dying here. Innocent killers.